anacheka. Seni? Mama anaumwa nini? Kifua. Kifua kimefanyaje? Kifua kimefanyaje? Kime. Alikuwa kimeuma. Ndoka kaja amepata dawa. Akala. Na mimi nikamwambia da ile panado ile aja nunua. Kalini. Ile akistari. Ndoka akanua akistari. Hospitalini? Bado nini sasa wakati unaniambia anatumia dawa za hospitalini? Bado wapi? Kapona. Kapona? Nipige basi nije kuona. Haya. Nikitania. Afu mimi naongea. Baba yupo? Baba. Yupo? Baba yako anasemaje? Baba. Anasema hivi. Anausamilia na babu anausamilia. Ndio wamefanya dodo. Mmoja mama katika 200 mama natuma. Afu tuma ndo kalipa. Amepea 200 hivi. Wewe na mama yako umepewa 200? Mama yako kanipa 200. Umepeleka wapi sasa? Afu mama, afu baba kanipa 100. Kakupa 100? 200 ile. Chivu kachanganya kachanganya. Au ndo kaka ali amna msamu. Akafanya juju. Afu ile stano kachanganya kanunua. Afu chiku katunua pipi. Afu ile mia. Pipi si kanipa chenji. Pipi kanipa imenua pipi. Afu mtu kanipa chenji. Afu ndo nika ya mia. Nikanunua nini ile mia. Nimenunua kijiji. Sitiani. Bado kaba si mbona tulisha sasa. Mimi nataka maelezo. Kondoa naenda lini? Kondoa. Kesho. Acha ubavu na kuja kula. Sipende kule ndani. Hapa nasibili chai hapo. Akadi mimi nafanyaje? Na kukula utakakulia. Kondoa nitaenda kesho. Kesho, Kwa kesho kondoa? Wena nani? Kesho. Na nani? Na baba. Baba na mama. Nenda wote? Luu nye noma. Mama tu anaenda, tunaenda. Sisi ya mnaenda mina baba. Baba. Mama yuko wapi?
Tunamwambia mtu ampandishe bajaji aje hadi afike kwa bibi. Kondoo huko? Eh. Bali kwa bajaji? Eh, na bajaji.